mwa Bwana. Alifanyika daraja la wengi. Wengi walijifunza kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekombolewa. Kwa damu ya Yesu. Sasa tutakuwa na mstari mmoja wa kukumbushana katika maisha yetu tulio nayo. Na mstari huu ni kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari mmoja wa 15. Haleluya. Haleluya. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Narudia, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Hii ni sauti inamjia mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana anasikia sauti kutoka kwa Mungu ikisema, andika. Anasema andika kwa sababu vichwa vyetu vingi huwa tunatabia kupoteza kumbukumbu. Mungu anamwambia andika, ili siku ukisahau ukasome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi leo nakwambia andika. Akasema, heri wafao tangu sasa katika Bwana, maana watapumzika baada ya taabu zao zilizokuwa nyingi, na matendo yao yatafuatana nao. Haleluya. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Ni heri. Ni heri. Ni jambo jema. Ni vizuri kwa watu ambao wanakufa katika Bwana, kwa sababu watapumzika baada ya taabu zao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wetu, kiongozi wetu amepumzika baada ya taabu zake. Katika maisha yake, katika uhai wake, alichagua kumtumikia Mungu wake aliyepo mbinguni. Haleluya. Amen. Haleluya. Tumekombolewa. Amepumzika baada ya taabu zake, na matendo yake yamefuatana naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo ulipo, matendo yako yatafuatana na wewe. Ndio maana kuna wakati unakuta mtu amekufa. Tunapoiandika historia, tunachagua maneno ya kuandika na maneno ya kuyaacha. Sasa sisi tutaandika yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaandika fulani katika uhai wake alikuwa mzinzi, alikuwa mlevi, alikuwa mchawi, alikuwa kibaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu matendo yako yatafuatana na wewe. Huwa inafika wakati tunaanza kutafuta maneno mazuri mazuri, wakati mimi nilikuwa sina tabia nzuri. Matendo yangu yatafuatana na mimi. Kazi zangu nzuri zitanifuata, kazi zangu mbaya zitanifuata. Haleluya. Hata wewe matendo yako mazuri yatakufuata, matendo yako mabaya yatakufuata.
Kama unataka ukifa historia yako iandikwe vizuri, badili tabia yako mbaya, ili msije kuwasumbua watu siku umeondoka, ili siku wanasoma wasifu wako waseme fulani alizaliwa, akakuwa, akazulula, akafa. Haleluya. Maana haukuchagua kumtumikia Mungu aliyekuleta hapa duniani ili waandike fulani alizaliwa, akakuwa, akazulula, akaiba, akazini, akafa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho unakifanya leo kesho kitakuruka, utakwenda nacho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekombolewa. Ndio maana Mungu anamwambia Yohana, andika, kwa sababu anajua kumbukumbu zetu huwa zinapotea, lakini kama kuna mahali utaandika, kuna siku utakuwa unapitia kurejea kwamba imeandikwa kwamba heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana, maana watapumzika baada ya taabu zao na matendo yao yatafuatana nao. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, unachokifanya leo, kesho au baadaye kinaandikwa. Haya maisha yetu tunayoishi ni hadithi ambayo kesho, kizazi cha kesho kitabaki kikisimulia kwamba fulani aliishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wataandika, wataficha ukweli, lakini watu wanaokujua watasema. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusema kwa mazuri, fanya yaliyo mazuri. Unataka kusema kwa mabaya, fanya yaliyo mabaya, kwa sababu matendo yako yatafuatana na wewe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Unakuta mtu amekufa lakini bado anaonekana sehemu fulani, huyo hajalala, huyo hajapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho ikishatengana na mwili, inatakiwa mwili ule upumzike, ulale, ustarehe. Ukiona kuna mtu amekufa, halafu kapita mahali ukamuona, huyo hajalala, huyo hajapumzika, anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yawezekana huyo katika maisha yake hakumchagua Yesu aliye juu mbinguni. Kwa baada ya kufa bado anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chagua fungu lililo jema kuanzia leo. Siku ukipumzika, upumzike kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapata shida hata katika njozi zetu. Mtu alikufa miaka 10 iliyopita, bado anakurejelea. Bwana Yesu asifiwe. Chagueni fungu lililo jema ili siku upumzika, upumzike kwa amani na salama na ustarehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Umeona majani yale yamekatwa, yamekauka, yale yamepumzika. Siku na wewe umekata roho, upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Hii sauti ilikuja kwetu kwa makusudi maalum. Mungu anasema andika, kwa sababu anajua kuwa tuna tabia ya kupoteza kumbukumbu vichwani mwetu. Ndio maana ikaandikwa, ni heri wale wanaokufa katika Bwana kuanzia sasa, maana watapumzika baada ya tabu zao. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Mchungaji Simkoko alichagua fungu lililo jema. Ndio maana leo tuko hapa
tukikumbuka kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kama angechagua fungu lingine, singekuja hapa. Wachikaza wangefanya ibada kanisani, wa Msinde mungekuwa Msinde, tungekuwa Tunduma, tungekuwa Mpanda na Mapogolo. Lakini kwa sababu ya fungu ambalo kiongozi wetu alichagua, leo tuko hapa. Haleluya. Haleluya. Mimi naamini hapa wote kwa jina ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Wakristo. Lakini Ukristo wako uanzie ndani ya moyo wako. Kama wewe ni shemasi, ushemasi wako uanzie ndani ya moyo wako. Kama wewe ni mzee wa kanisa, uzee wako wa kanisa uanzie ndani ya moyo wako. Kadhalika kwa wainjilisti, wachungaji na maaskofu, mama chikondi, ule uongozi uliopewa uanzie ndani ya moyo wako. Usivae cheo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Kila mmoja atafakari kwamba maisha haya anayoishi amepewa na Mungu, na iko siku ataondoka. Sasa siku ukiondoka, ukapumzike baada ya taabu zako. Haleluya. Haleluya. Ni hatari na ajabu, umepumzika, tunaamini umelala, lakini bado unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Kila moja kupitia ibada hii, kupitia kumbukumbu hii, achague fungu lilo jema, ili siku akilala aje apumzike baada ya taabu zake. Tumekombolewa. Tumekombolewa. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu wa takatifu, ketee mahali pa juu sana palipoinuka. Baba, tumelisema neno lako takatifu kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na mstari wa 13, ambapo Mungu wetu tunakumbusha kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana watapumzika baada ya taabu zao na matendo yao yafuatana nao. Baba, tunaomba kaendelee kutumbusha katika neno hili, tuendelee kuishi kwa kupendeza wewe. Baba, katulinde kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Wasifu wa marehemu Mchungaji Julius Simkoko. Mchungaji Julius Simkoko alizaliwa tarehe 1 Februari 1955 katika kijiji cha Chikazia, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Elimu ya msingi. Mchungaji Julius Simkoko alisoma elimu ya msingi nchini Malawi na kuhitimu darasa la 8 mwaka 1970. Elimu ya sekondari. Mchungaji Julius Simkoko alisoma elimu ya sekondari kwa vidato viwili mwaka 1971 na 72 nchini Zambia. Uongozi ndani ya kanisa. Mchungaji Julius Simkoko aliunda kikundi cha kwaya mwaka 1980 baada ya kurejea Tanzania akitoka nchini Zambia. Mwaka 1982 alimuomba mchungaji Nevara Simbeye kuja kubatiza wanakwaya wenzake.
Kikundi hicho cha kwaya ambacho mchungaji Julius Simkoko alikianzisha ilikuwa ndiyo mwanzo wa kanisa la mahali pamoja tawi la Chikazia. Mchungaji Julius Simkoko akiwa nchini Zambia aliwahi kuwa mzee wa kanisa na katibu wa mchungaji kiongozi. Akiwa Chikazia Tanzania alifanya kazi kama mwinjilisti chini ya mchungaji Dickson Chone. Mnamo mwaka 1986 aliingizwa kwenye daraja takatifu la uchungaji na Askofu Duncan Chiondoka Siame. Mwaka 1991 alipandishwa cheo na kuwa mchungaji msimamizi mtaa wa Nandanga na kustaafu mwaka 2013. Hali ya ndoa na familia. Mchungaji Julius Simkoko alimuoa Bilistas Chone mwaka 1981. Alibahatika kupata watoto 12, kati yao wa kiume ni 6 na wa kike 6. Mchungaji Julius Simkoko alibahatika pia kuacha wajukuu 14. Mchungaji Julius Simkoko aliishi miaka 69 katika uhai wake. Mchungaji Julius Simkoko aliitwa na Bwana tarehe 19 Agasti 2024 akiwa nyumbani kwake Chikazia, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, baada ya kuugua kwa kipindi kirefu. Mwisho, kanisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mchungaji Julius Simkoko. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 imeandikwa, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana alitoa na Bwana ametoa, na jina lake libarikiwe. Amina. Kwa Muumba wake na matendo yake yamfuata. Roho yake imerudi kwa Muumba wake na matendo yake yamfuata. Tumekombolewa. Hii ni nyumba ya milele ambayo mpendwa wetu, kiongozi wetu, mchungaji Julius Simkoko amepumzika. Haleluya. Baada ya shughuli zake zote, baada ya tabu nyingi ambazo alipitia duniani, sasa amepumzika hapa. Na kanisa kwa upendo ambalo alionyesha kwalo, limeamua limjengee nyumba yake. Haleluya. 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 Amen. Sisi tuliobaki, jukumu letu ni kuyakumbuka
kuiga matendo yake mazuri. Jukumu letu ni kuilinda imani yake ambayo alijenga katika Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sasa tunakwenda kuifungua hii nyumba ambayo mpendwa wetu, kiongozi wetu amelala ndani yake. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza,
waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Niombe mwakilishi wa familia asimame mmoja. Mwakilishi wa familia aliyeandaliwa. Mimi niwe askofu wa jimbo la Tunduma, nakabidhi kitambaa hiki kwa familia ya mpendwa wetu, mchungaji wetu marehemu Julius Mkoko. Iwe ni kumbukumbu kwa familia kwamba mpendwa wenu aliwahi kuwa kiongozi ndani ya kanisa la African Church Mission of Tanzania. Hivyo pokeeni kitambaa hiki kama ishara ya kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya tukio hili, wote tutapita hapa kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu mchungaji Julius A. Mkoko. Endelea kwa studio. Tuwekee wasifu huo. Familia wa marehemu mchungaji Julius Mkoko. Mchungaji Julius Mkoko alizaliwa tarehe 1 Februari 1955 katika kijiji cha Chikazia, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe. Elimu ya msingi. Mchungaji Julius Mkoko alisoma elimu ya msingi nchini Malawi na kuhitimu darasa la 8 mwaka 1970. Elimu ya sekondari. Mchungaji Julius Mkoko alisoma elimu ya sekondari kwa vidato viwili mwaka 1971 na 72 nchini Zambia.
Uongozi ndani ya kanisa. Mchungaji Julius Simkoko aliunda kikundi cha kwaya mwaka 1980 baada ya kurejea Tanzania akitoka nchini Zambia. Mwaka 1982 alimuomba mchungaji Nevara Simbeye kuja kubatiza wanakwaya wenzake. Kikundi hicho cha kwaya ambacho mchungaji Julius Simkoko alikianzisha ilikuwa ndio mwanzo wa kanisa la mahali pamoja tawi la Chikazia. Mchungaji Julius Simkoko akiwa nchini Zambia aliwahi kuwa mzee wa kanisa na katibu wa mchungaji kiongozi. Akiwa Chikazia Tanzania alifanya kazi kama mwinjilisti chini ya mchungaji Jackson Chone. Mnamo mwaka 1986 aliingizwa kwenye daraja takatifu la uchungaji na Askofu Duncan Chiondoka Siami. Mwaka 1991 alipandishwa cheo na kuwa mchungaji msimamizi mtaa wa Nandanga na kustaafu mwaka 2013. Hali ya ndoa na familia. Mchungaji Julius Simkoko alimuoa Bilista Chone mwaka 1981. Alibahatika kupata watoto 12, kati yao wa kiume ni 6 na wa kike 6. Mchungaji Julius Simkoko alibahatika pia kuacha wajukuu 14. Mchungaji Julius Simkoko aliishi miaka 69 katika uhai wake. Mchungaji Julius Simkoko aliitwa na Bwana tarehe 19 Agosti 2024 akiwa nyumbani kwake Chikazia, wilaya ya Mumba, mkoa wa Songwe, baada ya kuugua kwa kipindi kirefu. Kanisa tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mchungaji Julius Simkoko. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 imeandikwa, nimevipiga vita vilivyo vizuri, Mungu nimemaliza, imani nimeilinda. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, na jina lake libarikiwe. Amen. Naomba tena tushukuru kwa zoezi lililopita mbele yetu. Mmepita vizuri, mimi nimeliona mmepita vizuri, naenda vizuri. Tushukuru. Makofi matatu. Tunahamia sehemu nyingine. Tunaomba msemaji kutoka kwa familia. Neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanafamilia wa Simkoko. Tunapenda kutoa shukrani pande zote, makanisa yote, kanisa la African Church Mission of Tanzania. Hatuna cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Tunaomba pale ambapo umechota, Mungu azidi kuazidishia. Sisi kama wanafamilia tunasema asanteni sana, hatuna cha kuwalipa, Mungu awabariki sana. Asante. Bwana pewe sifa. Kwanza
nipende kuwasalimia kiroho mtu mkata Mungu. Zangu wapendwa, ninawashukuru sana kwa upendo mkubwa ulioufanya hapa kikazi. Tumefarijika wanajikazi kwa kweli, baba yetu walikuwa viongozi ambao mlikuwa mnampenda. Kwa sababu upendo wenu umeonekana Mpanda, umeonekana Msinde, umeonekana Makogoro. Mbarikiwe sana. Hata sehemu mlipochota, Mungu aendelee kuwazidishia na kuongezea maarifa, kanisa liendelee kustawi. Asante, mbarikiwe sana. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Naona saa hizi tunaelekea mikono. Naenda kumwamsha mchungaji msimamizi wa zoezi akifungia ibada. Nasenda uchingane nani Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekombolewa Kwa damu ya Yesu. Basi nami niwashukuru watu wote, matawi yote kwa michango yenu mlioitoa kama kufanikisha kuijenga nyumba hii. Nasema Mungu awabariki sana. Mungu afungue milango ya mafanikio. Kuanzia mafanikio ya mtu mmoja mmoja mpaka mafanikio ya makanisa mnaoyaongoza. Haikuwa kazi rahisi kuchanga fedha za kufanikisha nyumba hii. Miezi hii ya pili ya tatu sio jambo jepesi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Tunapokuja swala la michango, siangalie muda huu ni mwezi gani. Tutoe pale inapobidi. Kwa kweli mmetuheshimisha sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Lakini pia nipende kuwashukuru wanafamilia wote ya akina Simkoko. Pengine wengine huwa hawaelewi tukisema wanafamilia ya akina Simkoko. Tunazungumzia wale watoto walioolewa kwa akina Simkoko, waliooa kwa akina Simkoko, wote ni familia ya nani? Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Pengine wengine waongezewe kwamba sisi hatutaki kanisa mjenge. Kwa hiyo kwa familia kupata kibali cha kujenga nyumba hii tunawashukuru sana. Sisi kama kanisa tunaendelea kuomba ili mchungaji wetu, kiongozi wetu aendelee kupumzika kwa amani. Lakini pia tutaomba kwa familia muendelee kumtumikia Mungu, msije mkatoka ndani ya imani ambayo mzee wetu ndivyo inatokea ya kwamba wakumbukeni wale waliowaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena amesema tena kwa kuyatafakari sana mienendo yao, hali yao. Kwa hiyo familia ya kina Simkoko, igeni imani
ya mchungaji Julius Mkoko. Kanisa kwa ujumla igeni imani ya mchungaji Julius Mkoko. Haleluya. Basi kwa kuyasema hayo, tumefika mwisho. Tusimame wote tuhitimishe ibada yetu na wimbo nambari 36, penzi ya Kinyamwanga. Ndulu nijajifu banuiza ngakwene ukuwa maso ya tarijiku wewe ubetele we Yesu wakuzoweka hawakukanda wakutwala pakao bari we Yesu zama kwenene kuna maso ya kuikana we Yesu zama kwenene kuna maso ya kuikana. Bwana aliye juu mbinguni, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kuufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wetu sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Riziki yetu, tusamehe makosa yetu, tusamehe waliotukosea, usitutie majaribuni. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu sasa. Asante, mtawanyike na amani ya Bwana.